tumekuja na vyakula vya kutosha, tumekuja na maharagwe, tumekuja na mchele, tumekuja na uji mix, tumekuja na kila kitu kusaidia wale ambaye waliathirika kwa hili janga, na mtaweza kupewa hizo chakula ndio ziweze kumsaidia. Tumekubaliana na viongozi wenu wakiongozwa na gavana na senator na MPs, wiki ijayo tutakuwa na mkutano Nairobi, mkutano wa faraga, kujadiliana kikamilifu vile tutatatua hizi shida zinakuja kila mwaka wakati wa mvua. Na kwa hivyo viongozi wakija, tutaketi chini, nitaita mawaziri wote, nitaita makatibu wetu, na pamoja na viongozi wenu tutajadiliana na tutapata suluhisho la kudumu, ndio tukue atufiki hapa kila mwaka kwa mambo ya kupeana chakula na mambo ya watu kutafutiwa pahali ya kulala. Nimetumwa hapa na kiongozi wa nchi yetu Rais William Samoei Ruto kuja kulete pole zake na za serikali kufuatia mkasa uliotokea hapa Garissa, na watu wakakufa na wengine wakaumia, na rais amenituma kusema pole. Mumepokea? Pia nalete pole zangu na familia yangu, na pia pole ya serikali yetu tukufu.